una tu authority supreme kulingana na vile Mungu alipanga serikali yake. Authority number one duniani ni ya Mungu. Nani ameitwa na Mungu ku enforce your authority? Priest. Praise the Lord. Ile kitu haukupata directly from your parent ama hata watazi wako walipeleka hivi kwa sababu walikuwa wamedifan. Priest ndiye anaweza lainisha. Musa ndiye alisema Ruben ulilaaniwa na Jacobo, hii nimekubariki. Na kutoka hapo Ruben akabarikiwa. So ile authority kubwa duniani ni ya Mungu. Agent wa Mungu duniani ni kuhani. Tumeshika hiyo. Authority number 2 ni ya mzazi. Hizo zingine zinafuata. Maana scripturally longevity, ili uishi maisha marefu duniani, ni kwa mzazi unapatanga. Hiyo ni topic ya siku ingine. Usiwahi chelewa katika jina la Yesu. Chapter 5 John the Gospel verse 1. Chapter 5 John the Gospel verse 1. Oh, nakuombea chochote unahitaji upate on time. Upate kwa wakati unaofaa. Unajua kuna watu wako 30 years na wako na masters. Sio ni ukweli? Na kuna mtu wako 50 something ndiye ana pursue degree. Kibaki alikuja wazee wa miaka 70 wakaenda primary. Late. Wakakufia huko. Wakakufa. Wewe si ana klasi wanu kwa miaka 70. Ari ba uniform. Mzee mmoja alikuwa anasema sisi kama mlimuona kwa TV. Eh? Alisema Kimani Mani, eh? Akasema atataka kusoma mpaka atimize ndoto. Alikufa. What's the miss and ndoto ukiwa miaka 76 uko class 3? Kila mambo, kila jambo iko na manjira yake. The Bible says afterward Jesus returned to Jerusalem for one of the Jewish holidays. Inside the city, near the sheep gate, was the pool of Bethesda with the 5 covered what? Porches. Crowds of sick people, blind, lame, paralyzed, lay on the porches. One of the men lying there and been sick for how many years? Continue. When Jesus saw him and knew he had been healed for a long time, he asked him, "Would you like to get well?" Unajua kuna shida watu wako nazo hawajui kama ni shinda. So mpaka uulizwe vizuri. Ndio kuomba ni muhimu. Waambie Mungu mimi sitaki hii, nibadilishie. Na uzukume mpaka itoke. I can't that. The sick man said, "For I have no one to put me into the pool. When the water bubbles up, someone else." So nikiingia nakuta nimechelewa. Sio zisingiangi kwa maji, lakini kuna mtu always anaingia mbele yangu. Nikienda kuingia kuna mtu ameingia mbele yangu. Mwezi wa kwanza, mwaka wa kwanza, miaka 10, miaka 20, miaka 30, 38 years. Akiwa anachelewa kila siku. Kila siku anachelewa. Isipokuwa ulienda hasara kwa ile kitu. Unajua kuna mahali ulifanya vitu zikakuchoma. Ungekuwa umeconnect. Leo kuna mtu ananua shamba anafanya kesi the remaining years. Eh? Unachukua roni una stack forever. Sema nimekataa. Kuchelewa. Jamaa akachelewa 38
akienda kumake effort anakuta amepitwa kabisa. Wengi hapa ungekuwa kazi nzuri, lakini before barua zako zifike, kuna mtu alikuwa amefikisha mbele yako, ulipata report the last day. Hata hiyo gazeti au kuiona wiki hiyo, hata TV au kuangalia that time, hakuna. Yani unapata ngo tu na vitu zime overtaken by things, una realize nimepitwa. Leo tunandili na roho ya kuchelewa. Kuna watu wamechelewa na almost kila kitu. Kusoma ulichelewa, kuoa umechelewa, kuolewa umechelewa, kazi umechelewa, kupata pesa umechelewa, kupata whatever umechelewa, kila kitu umechelewa. Sasa tumekataa kuchelewa kwa nyumba hii leo katika jina la Yesu. Maana Yesu alipochelewa hakuna kitu alipata. Huyu jamaa alipochelewa alikaa 30 years sick, na angepona the first day. Unajua malaika aliambia Danieli nini? Ile siku ulipiga magoti ndio majibu ilituma mbinguni. Lakini mfalme wa anga akateka majibu yako. 21 days. Jamaa kalea na fasting. Siku ya pili maombi ilijibiwa lakini yako fasting. Siku ya tatu maombi ilijibiwa lakini yako fasting. Kilichokuwa chake kimetekwa kwa anga na mapepo. Mpaka 21 days, mpaka malaika akauliza, "Hai, kwani Gabriel alienda duniani kuishi huko?" Mikaeli akakuja kuona nini? Akakuta mwenzake ana resto hapo. Bible inasema Mikaeli akaingia kwa vita. Malaika wake, malaika yule wa Danieli akaachiliwa. Ombea malaika wako aachiliwe alete baraka. Malaika wako anaweza akatekwa. Vitu si mbingu inajua iliachiliwa. Wanangoja tu message ya delivery. Sasa wamengoja mpaka hapa. Na wewe malaika wako umuombe personal angels. Bible inasema tuko na personal angels. Hallelujah. Kuna personal. So kuna malaika wale wanatumangwa. Malaika wa vita wanaitwa makerubi. Malaika wa baraka wanaitwa maserafi. Sikumana nitakufundisha vile malaika wanaoperate. So kuna malaika wale wanaleta blessings. Ombea malaika wako. Ombea makerubi na maserafi wale wametumwa wakifikishe baraka zako. Sasa Gabrielo alitumwa akatekwa. Kingdom of darkness is not anjoko. Wakateka anga na wakamsumbua 21 days. Malaika wajana na mwanadamu. Malaika ndio unafaa kuomba maombi imechanganywa na damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu na neno la Mungu na agano, unarusa. Aya. Sema maombi yangu nimechanganya na damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu na agano ya Mungu, nimeachilia yaenda mbinguni. Haleluya. Shetani akienda kushika anachomeka. Sasa hii maombi ya kuomba ukisema, Mungu, kama ni mapenzi yako, the violent, amen. Wakati Yesu alisema kama ni mapenzi yake, ni wakati ilikuwa too tough, mambo ya kusulubishwa. Akasema mimi hawa watu unasitafuta njia nyingine ya kuwaokoa. Mimi hii mwili ya mwanadamu nimevaa inanisumbua, lakini naweza kubali kuwa sadaka. Hiyo ni wakati wa sadaka, lakini mambo haya mengine unafaa kujua haki yako. Ujue nini unahitaji hapa duniani. Maisha ile unahitaji. Unajua Yesu, imagine Yesu anauliza huyu mtu. Hebu niulize verse 7. Tusome sisi wote verse 7. John hii. One to go. Goja kidogo. Turudize verse 6. Iyo sasa. Hiyo ndio swali kila mtu hapa anaulizwa na Mungu. What is your opinion? Ungependa kupona? Ungependa kupona? Maana wanaingawa hautaki, kuna mtu akura kwetu hakuwa na miguu.
Na baba moja ambaye ni mshirika wa chachi yetu aliniambia, maana ni engineer, alikufa huyo mtu. Siku moja alimuuliza, kuna mzungu alikuwa amekuja huko akasema watu wanaombea watembee. Akamwambia mimi sita kutembea. Nitembee niwe maskini kama nyinyi? Akasema mimi si unaona sina miguu na mimi ndiye tajiri huko. Na yenyewe ndiye alikuwa tajiri. Alitaka sana akae bila miguu kwa sababu alikuwa anasaidiwa sana na wazungu na watu. Akienda market hapa saidia anapewa pesa mingi. Sasa akasema yeye hataki kutembea. Ndio hata Yesu anauliza huyo jamaa, would you like? Maana huenda hutaki. Nani Yesu anakuuliza hivyo? Hata leo unafaa kujua nini unataka. Sema haleluya. Unafaa ujue nini unataka. Yesu anaona Bartimayo haoni, lakini anamuuliza nini unataka mzee? Kwa sababu huenda ingawa kuna shida nyingine ya macho sio shinda kwako. Haleluya. Uziwahi cherewa. Jamaa huyu alicherewa, that it akitenda kuingia mwingine ameingia mbele. Akienda kuingia mwingine anaingia mbele. Please organize yourself. Kataa kuchelewa katika jina la Yesu. Nasema hii kwa utukufu wa Bwana. Amen.